guys, it's Kiboy Mazuri. Welcome to my YouTube channel, and don't forget to subscribe. And kuna kakengele katakuja hapo chini, bonyeza kale kakengele, alafu mambo inakuwa fresh. Hapa kidogo nimepatana na msupa anaitwa Feima. Na Feima amesema ana story ya kubonga na Kiboy Mazuri. Mpate kujua Feima anataka nini na Feima anadai nini. Sasa, mafano wangu, napenda msikize tu vizuri kutoka kwa Feima. Feima, bari yako. Yes, Feima, unakaa wapi? Nakaa Thika. Sasa Thika. Thika ni kubwa, ambia watu Thika. Thika ni kubwa. Thika Makongeni, phase 10. Okay, hiyo ni poa, Feima. Nimeona umekuwa ukijitafuta sana Feima, CFP, CFC, Instagram, nimeona tu DM, oh, Mazuri nataka ukuje, at least, nataka kuna venye nataka kuongea nawe, uko nataka kuongea nini Feima, manake, nataka nijue na mafani wangu pia waweze kujua, ni nini kile uko nataka kuzungumzia. Tutakuwa umenikrashia? Feima, bana, hebu kwa kweli, unakuwa umenikrashia. Mbona hujai express your feelings hata kwa comment, ukaniambia Mazuri nakutaka? Nilikuwa nataka tupatane one on one. One on one? Na lakini Feima, kama nitakuuliza wewe, sikatai krashia mtu. Mimi sijaona ati demu amekrashia boy. Inaonanga boy ndiye anakrashia demu. Alafu ndio anze kumbet. Wewe inakuaje? Maana ke hii story inakuwa tofauti sana kwako. Wewe unakrashia boy. Wow. Hey guys, hebu sikiza. Ati ni kana? Kanairo inamaanisha nini? Yani. Naam. Santa kwa wetu. Get hivyo hivi. Hiyo ni sheng, unatumia sheng. Oh, my guys, hey mazee. Hebu sikiza. Tukikrashia mtu, unamwambia ina joke. Au, wii. Kumbe nakona, mimi nadhani anga sura yangu. Mimi nimeumbwa na sura mbaya roho ni kama tu ya Yesu. Kumbe sura yangu inakwanga eh? Mimi ni mjuti. Sana. Oh my god. Sasa wacha nikuulize Feima. Enta hebu post kidogo. Na watoto unajua umekuwa mko napiga kelele guys. Msipanic kitu sana manake lazima ningetaka niwapatie kitu chenye uhakika na tukiweza kujua kile Feima anazungumzia hapa. Manake Feima yeye anadai amenikashia. So ime happen ni chest kwanza watoto watoke na makelele guys. Enter back to Feima. Feima, wewe mwenyewe, how old are you? I'm 20. You are 20. Unajua mimi niko 60? Haina shida, I don't care. Au, unajua mimi ni mzee. Na sasa mimi ni mzee, mimi ni baba ya watoto kama tano. Si tutalea tu na tuzae. Tulee tuzae wengine. Wewe unaja, yani una haja, yani unataka tu. Unaja tu na mimi. Just me, why me? Why me? Sijui roho inakulanga kile inataka. Oh, eti ujui roho inakula kile inataka. Hai, guys. Lakini je, wewe unahisi wewe ukiona tu mimi na watoto watano, nina mke, na mke yuko pale kwa nyumba. Si atakubali tukae wawili akikataa. Dada yake. Bora mimi nimekuwa. Lakini venye najua my wife ama my bae, haizi kubali kwa wawili. Wow, unataka tufanye chini ya maji? Yeah. Auwi. Sasa hapa hivi itabidi mimi. Sitaki, okay, mimi, sisi sema mimi niko 100% vile. Na ni lazima ni revisit hii story. Na kwanza, I have to talk to my someone. Sina mjua, yule mamangu yani. Yani yule na mheshimu kama mamangu. Unajua mwanzo kiheshimu mke wako, una mheshimu kama mamako. Unaona, ni muulize kwanza. Manake mimi mwenyewe. Siwezi kumwambia niko tayari maybe ku fall in love na wewe. Lazima yeye unajua ruhusa ndio ananipa. Aseme okay. Mimi ndaenda nimuulize. Naacha kwanza nashindwa. Imagine guys nashindwa venye nitaanza ndio nianza kumwambia my wife niko na girlfriend anaitwa Feima, amenakuwa amenikufia na nitaka. Sasa ndaanzaje? Ma guys, mzee niambie nitaanzaje. Unaona hii story kujitoa inakuwa ngodi. Sasa Feima wewe niambie itakuwaje? Si unaamua tu. Mtu ni kuamua. Mtu ni kuamua. Sasa lakini unajua mimi nitakwambia. Na lazima kwanza nitakupigia simu nikwambie. Kile my wife anakuwa mena. Wewe unaonaje? Haina shida venye atadai, lakini wewe jua tu hata ikikost mimi nakudai. Au. Hebu kwanza producer, hebu kata hiyo story.